mji sio ngumu. Injili na sura ya kwanza kuu, ya kwanza ni kuondoa dhambi. Injili sura ya pili ni kuweza kutazamia uzima wa milele. Injili sura ya tatu maana yake ni kuponya wagonjwa kwa jina lake. Sikia, hiyo injili imemalizika, na ndio maana Yesu anaagiza wanafunzi, anasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri nini? Injili. Lakini hakuishia hapo injili, akisema ya kwamba waamini watakaoamini na kuzitubu dhambi wapate kufanya nini? Kuokoka. Anasema wale watakataa kutubu dhambi na kuniamini mimi watahukumiwa. Hiyo injili yake protokoli imeishia hapo.